Ndugu zangu kapata stage. Ndugu zangu kapata stage. Wachara staki. Kupatana na huyu mbeba customer kupeleka stage. Nabebaga tu mtu akisimamisha but kunini Hawajai kushika kwa stage. Sibebaki niko kwa stage. Au kipeleka mtu stage. Mi tu mtu akinisimamisha kwa njia mi nabeba. Na anakuwaga tu na wenye wananipigia simu wananitoa kwa nyumba. Bracket yako ni mpya? Yeah. Yenye Maina alichange Friday. Ilikuwa Friday ama Thursday jioni. Sini ile tulienda kubai na wewe. Kwani umesahau? Ilikuwa loose ama ilikuwa tight? Ilikuwa loose. Na hiyo kelele ya nini? Haijaka. Na huko umeguza? Na huko umeguza? Ilikuwa loose hivyo tu. Sijaguza mabati. Na ndio ilikuwa inapiga kelele mama. Maipiga kelele mpaka unaibika ukibeba customer. Mtu anadhani ufanyaji service pikipiki yako. Kwani nipige hivyo siku ngapi? Nini? Nipige hivyo siku ngapi? Ilianza jana. Sasa jana mimi sikupata nafasi. Wewe ile siku kwanza nilienda ikang'oka kusaidia ndani hii ya juu ikaenda nje hivi. Iliingia ndani, hii ya ndani ikatoka nje. Ikapiga kelele nikarudisha hiyo. Lakini saa jana ikaanza kupiga kelele nyingine wewe. Nikiona saidi ya ndani iko sawa, lakini hapa ile kelele inatoa. Inataka pia hii iko loose mbaya. Lakini kama iko kazi. Hiyo haiko kazi. Ndio ile tusumbua kufungua ile siku. Itatoka hiyo? Yes, toka. Inang'oka. Fungua uone. Ilikataka kufunguka. Unakwamia ndani? Yeah. Ukizungusha tu hivyo inaenda. Inaenda tu. Mkasema solution nini? Hakuna. Solution ni hakuna. No solution. Hiyo kama isongi wacha.
ina rotate. Kanaisha kelele. Na kwa naona hii kitu hii venye inakuwaga imepasuka hivi. Simulike wengine waonekane imepasuka hivi. Eh? Hiyo wengine imepasuka hivi. Sijaiona. Iko same. Okay. So, naweza weka hili kitu. Wapi? Hii. Wapi hapo? Imekaa dry hivyo. Inaweza wekwa. Alafu break na malizia wewe hapa juu. Kwa hivi inaingia ndani. Inalia kwani? Nilikuwa nasikia but ni ya break yenye nasikia ni break. Break inalia ikinini. Ukikanyaga hii hapa ndio inatoa kelele hapa. Inatolea hapa. Nasikia Zinaonga hapa ndani. Ni hapo? Sikia. Hapa ni kadogo yako. Lakini kama ni ile hapo haitoi kelele. Ni hapa juu nikiachilia mguu hivi unasikia inapotea. Ukikanyaga hii. Si hapa ndani? Ni hapa. Kifanya tu hivi nasikia tu hapa.